Odinga, sisi kama wamama kutoka Western na wale tunashikilia kule Nairobi, tunakukaribisha leo tukisema asante. Hasa mimi nataka ni kuambia asante sana kwa kusimama na mimi kule Nairobi. Na tunasema leo, in whose hands are we safe? We are safe in the hands of the Right Honorable Raila Omolo Odinga, kwa sababu hana competition ya kununua mashamba. We are safe in the hands of the Right Honorable Raila Omolo Odinga, kwa sababu yeye hana competition ya biashara ndogo ndogo. Amewachia wananchi wafanye hiyo biashara. Na nyinyi wale mnataka kuangalia kule Sigoi, sisi tunawaambia tulianza safari na wale majamaa. Tunawajua vizuri. Ni wajamaa mawiladila. Musilete Western mawiladila. Chungeni maisha ya Wakenya. Na maisha ya Wakenya iko kisawa sawa ndani ya the fifth president of this republic, none other than Right Honorable Raila Amolo Odinga. Na sisi ya mwisho Nairobi, Your Excellency, nataka kuomba kwa heshima, kwa heshima, kule Nairobi watoto wetu wa Western 49, speaker huko ameamua ati amewa interdict 49 people from Western province. Tunataka kukuomba kwa heshima kabisa, swala hilo mzungumzie na mheshimiwa rais. Itakuwa vibaya sana sisi watoto wetu kuumia saa yote kule Nairobi. Lakini sisi tunakutakia mema, my prime minister, tutatembea na wewe na tutakuombea kwa Mwenyezi Mungu ya kwamba atakupatia neema unapotembea hii Kenya. Mwenyezi Mungu akubariki. Asante sana mheshimiwa Beatrice Elachi, na maombi ya mama yanaenda kwa Mungu direct. Your Excellency, with your permission, tusikie huyu ndiye anaitwa Buyu wa Kakamega. Kiongozi ya Mumias West, mheshimiwa naibu.